Yogora Jiji. Odi. Karibu. Asante. Sasa hivi. Safi, karibu. Wema, samahani. Unaweza kutusaidia maji ya kunywa? Usijali. Maji tu. Usijali. Umefika. Samahani. Bas. Sasa akampalia akamkambia tatumbo. Alafu ichikipini. Bwana Bas. Usije ukanywa mengi. nikuonyeshe? Yaani, nionyeshe. Malizeni haraka, nataka kikombe changu. Pole babangu. Asante. Au kuna taarifa gani labda mpya inasababisha wewe ujinga? Sina kuuliza mke wangu. Nini kinachokuuliza? Unachanganya? Unaonyeshia hivi. Nini maana yake? Panda. Mjomba. Kwa amesababisha wewe uongee, si ndio hivyo? Kwa hiyo hapo uongee hapo. Sasa mjomba anafanya hivyo kwa wewe wakati anajua wewe mpowe na ni mke wangu mimi? Unajua ni mke wangu. She is beautiful girl. Ameshalizwa mapenzi zimeujiza, chunga takuliza. Moyo unampenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine inauma. Moyo unampenda pengine, kumbe ana mwingine, na moyo sio mashine inauma. Usaliti wa mapenzi, ushiriki na waziwazi, uzinzi na ulevi. Toka natokea kule nilivyokuwa tume wangu kafanya kaka wewe samboy. Sema nini? Yanitoka niko hapa mtaani. Sijaona mkaka mzuri kama wewe. Hivi unajua wewe upo romantic? Unajua ni samboy au umenichanganya? Hicho ndio kitu ambacho ulichonisimamishia hapa na kuniambia upumbavu wako. Kwani vibaya kueleza hisia zangu? Mimi nimekupenda. Yaani hapo mimi nimekupenda nishakuelewa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho sichokielewa. Mimi nina mtu wangu. Nampenda, ananipenda. Namjali na ananijali. Alafu isitoshe, siwezi nikamchiti na mwanamke kama wewe. Ambaye huna muonekano. Huna kitu ambacho unaweza ukanishawishi mimi nikawa na wewe. Hebu zunguka kwanza nikuone. Shinde nalo. Wewe mwanamke, kwa unamaanisha kwamba mimi naweza nikapagawa na ulichokuwa nacho? Naweza nikapagawa na hayo ambayo ulikuwa nayo? Hayo yapo tu. Wengine wanavaa masponchi, wengine wanaenda kufanyia surgery, wanayakuza. Halafu mimi sio mwanaume wa hivyo kama unavyoweza kunichukulia. Kakaangu hata usiende mbali. Hiyo hela surgery ninayo. Ningekuwa nao ningefanya, ila ninalo hizi za kuzaliwa nalo. Alafu kingine, ukipenda pendeka basi. Hivi unajua cha kwanza inabidi ujivunie kupendwa na mimi, eh? Mimi ni Janet wewe. Yogora Jiji. Wanamuita Yogora Jiji. Yogora Jiji. Yogora Jiji. Yogora Jiji.
etio anamwita jiji. Kwa hiyo sasa mjomba akataka kuonesha ubaya sio hivyo kwako wewe, si ndio maana yake? Sawa. Mimi naenda huko na sanitambua. Wewe futa machozi yako. Naomba kuwa katika hali ya kawaida. Umenielewa? Sawa. Jogo la jiji. Jogo la jiji. Jogo. Jogo la jiji. Mbona unadiriki kunisukumia? Kuna tatizo gani? Ina maana mnachokifanya mkijui eh? Na mkijui mnachokifanya kati ya wewe na huyu? Sonia, huyu ni shemeji yangu. Shemeji yako eh? Ndio. Shemeji yako huyu. Kama shemeji yako mlivyokuwa mnatoka kule, mbona mlishikana mikono na baada ya kuniona mimi mmeachia? Mjomba. Panda. Mjomba. Jogo la jiji. Panda. Mimi nyumbani kwangu kuna matatizo makubwa sana. Hivi ninavyozungumza mke wangu haongei. Lakini tatizo hili baada ya kutoka huku kwako na kufika nyumbani kwangu. Umemfanyaje mke wangu mjomba? Na unajua kabisa kwamba yule ni mwanao. Kwani mjomba anashindwa utu muda mwingine? Kwani unashindwa kunionea huruma mimi mpwao? Yule ni mwanao mjomba. Alafu tambua kabisa hili ndio furaha yangu mimi. Tupo kwenye wakati mgumu mwenyewe unajua. Mtoto wetu atumuone. Hebu angalia kwanza basi mjomba. Naomba unisaidie kwenye hili. Tatizo la mke wako ana mdomo sana. Na mtoto akililia wembe, wacha umkate. Kile alichokitaka ndicho alichokipata. Kwa hiyo sina lawama kwa hilo. Mjomba, haikustahili umfanyie hiko. Lakini mimi sikuwa na nia mbaya pia. Vile ambavyo alivyozungumza yeye huko kwako. Mimi sijamwambia hivyo. Na nilijaribu hata kumfuata kumfukuzia lakini sijamuona. Mjomba tafadhali naomba nisaidie. Kumbe mjomba una kaba. Kaba na. Sasa kwa nini mambo niongee mimi na wewe umpeleke mkeo? Unafanya upuuzi mkubwa. Kwa hiyo ina maana haya maneno yote nitayoongea mimi na wewe utatoka hapo utampelekea mkeo. Hebu tusifikie huko, sawa? Mimi siwezi nikakuvunjia heshima mpenzi wangu. Alafu isitoshi mimi nakupenda, siwezi nikatembea na shemeji yangu. We, sikiliza nikwambie. Mimi toka nipo huko taarifa zenu. Kinachoendelea huku mimi kila kitu nakijua. Sijui unanielewa? Sonia, mimi siwezi nikakufanya mimi. Hebu acha surprise kwanza hapo hizo. Surprise unazungumzia nini? Unafikiri mimi sijui unachofanya na huyu? Nipe nafasi na mimi niongee. Sonia. Hebu naomba niache. Sonia. Naomba uniache tena wewe nakuchukia. Nakuchukia na utanilipa kwa hilo. Niache. Jogo la jiji. Maana ufanikiwe. Mwanamke ashirikishwe kwa kila jambo. Jambo la furaha tunashirikishwa. Lakini sio kama haya. Kosa langu mimi mjomba. Kwa hiyo ndio maana nimesema naomba nisamehe. Pia naomba umsaidie mke wangu mjomba. Tafadhali nakuomba. Zungumza kabisa. Ila kana mkeo mwambie mimi sio mtu wa kuchezewa na sio mtu wa mchezo. Wa kufanywa kama toi utalipeleka huko utalilegesha huko. Asirudie tena. Na akirudia tena nitamfanya kitu kibaya. Sasa mjomba, anaponaje mke wangu? Naweza nikaenda vipi? Mimi ndo nilifanya vile. Na mimi ndo nitamfanya arudi kama alivyokuwa zamani. Kwa hiyo niachie mimi hiyo kazi. Au wewe unaweza? Hapana siwezi mjomba. Ndio maana naomba unisaidie. Sawa. Mimi nitalimaliza. Haina shida lakini lingine mjomba, mtoto bado hajapatikana mjomba. Hilo ni swala la muda kidogo. Sio la kukurupuka kama unavyodhania wewe. Kwa hiyo jambo naomba niachie mimi mwenyewe. Nitalimaliza. Lakini mzima alipo.
Shemeji, ulichoniambia nimejihakikishia mwenyewe jana. Ndio maana nilikwambia shemeji, ukija utajionea. Haina sababu ya kudanganya. Shemeji, hivi kweli rafiki yako kunifanyia mimi hivi? Tena na rafiki yangu kunifanyia kweli mimi hivi? Sitakuja nimsamee. Yaani siwezi kumsamee kabisa. Hapana shemeji. Yule ni binadamu. Na hakuna mwanaume aliyokamilika shemeji. Kila mwanaume ana mapungufu yake. Jaribu kumfikiria mara pili. Huenda atajirekebisha. Kumfikiria nini? Siwezi kumfikiria tena mimi. Yaani simfikiri rafiki yako kabisa, kaniuzi. Tena na rafiki yangu. Siwezi shemeji. Ndio shemu, nalijua hilo. Ila kumbukeni mlipotoka, maana ni mbali kweli. Unazungumzia nini? Tulipotoka? Siwezi kukumbuka. Mbona yeye hajakumbuka tulipotoka? Hadi mimi nikumbuke. Yaani siwezi kukumbuka tulipotoka. Siwezi. Na hapa ndio ishafikia mwisho, nasema basi. Wewe unataka kuniambia kuwa hana matatizo wewe? Hana matatizo. Unaona hata pale nikwambia umshike. Ukamshika na anaja kusumbua. Lakini najiuliza kwa nikimchukua naenda kuishi naye wapi? Kwa binadamu sisi sote ni ndio swala inawezekana ukamchukua. Ukaishi naye bila matatizo. Sawa. Hamna shida. Na mimi nakuaminia sana. Nakumbuka uliniambia una matatizo. Naona anaweza akasaidia yule. Kwa hiyo unataka kuniambia anaweza akanisaidia katika majambo yangu? Kweli anaweza kukusaidia. Kwa sababu ulimwangalia vizuri. Ana shaka, ana shida. Zile hebu zako zote zitafishi. Na je, watu wakimwona itakuwaje? Watu swala ni njema. Sitaki kumuona tena rafiki yako. Mpaka sasa hivi nafikiria nini juu yake? Sina cha kufikiria zaidi ya kumwacha tu, na sitaki kuiona hata sura yake. Unahisi unaweza kupata mwanaume mwingine sahihi kama yule? Kwa hilo sina uhakika, lakini kwa yeye tena siwezi. Okay. Vipi mdogo wako yuko wapi? Maana toka nimekuja sijamuona. Tuma hapo mara moja sokoni. Unajua tena sasa hivi kushakucha muda wa chai. Muda tafutai. Haya bwana Shemu, acha mimi nikuache maana uliponipigia simu nikaona ngoja nifike haraka. Sawa, karibu, sie tupo. Okay, basi poa Shemu, haina shida. Haya, karibu. Haya Shemu, nikutakia asubuhi njema. Usubiri hata chai. Bwana, unajua muda wa pilika tena saizi asubuhi. Haya, poa Shemu. Poa. Sawa mganga Zombi, hamna shida. Maana wewe ndo msaada wangu wa mwisho ambao uliobaki. Na bila wewe utaibika sana. Usijali, ili swala niachie mimi. Najua jinsi ya kukusaidia. Kwa shaka kabisa. Ili swala liko mkononi mwangu. Cha kwanza bidi tumtambulize Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo mweza zote. Mambo mengine sisi wenyewe tu binadamu tunapata. Sawa mganga Zombi, basi ngoja mimi nikuache ili uendelee na kazi zako. Kingine cha kukwambia, kuwa na amani. Kuwa huru. Ishi kama zamani ulivyokuwa unaishi. Achana na mawazo. Achana na vitu vya kupagawisha. Ani maisha tu. Sawa ndugu, hamna shida. Huo ni upumbavu. Haiwishi mimi vitu vyangu vinavyokaa na wewe tunaongea, tunajadili. Unaenda kumwambia Sonia. Unafikia hatua kuongea kauli ngumu juu yangu? Fikiria tulipotoka rafiki yangu. Ni kipi kilichosababisha mpaka leo unitamkie kauli ngumu kama hizo? Sio namaanisha nini? Na usitaki unifanye mimi niwe na hasira hapa. Wewe si ndio ulinishauri mimi nitengeze mahusiano feki na Zama? Si ndio wewe? Ndio. Sasa inakuwaje leo hii Sonia anajua kila kitu kuhusu mimi na Zama? Alafu isitoshe sasa ananisukumiza mimi. Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa umemwambia, si ndio? Yaani yale yote tuliyopanga umekaa na Sonia umemwelekeza? Acha unafiki wewe. Acha unafiki. Mimi nawezaje kumwambia Sonia? Mbona unakuwa mpuuzi? Mimi ndo niliokaa chini nikapanga ile mipango ya mahusiano feki wewe. Siwezi kutoka kwenda kumwambia Sonia. Hivyo una akili kweli wewe? Wewe unanitaje mimi mpuuzi wakati mpuuzi ni wewe? Yaani Sonia amenisimamisha, halafu after Zeni ananiambia kila kitu. Hajuaje?
Di, tambua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na yale ni mahusiano. Sonia hawezi kuwa chanzo cha kututofautisha mimi na wewe. Kumbuka tulipotoka ndugu yangu. Leo Sonia ndio sababu ya kutofautisha mimi na wewe. Kama sababu ni Sonia, nitakaa chini nitazungumza naye. Na imani atanielewa, mtarudiana. Ila isiwe sababu ya kauli zenu mbovu zisije kunisababishia mimi. Na kwa mipango tuliyopanga, wewe mwenyewe unaelewa. Siwezi kutoka kumwelekeza Sonia kwa chochote kile. Sawa. Unaweza kusema wewe. It's up to you. Lakini wewe ni rafiki yangu na kuamini. Ila hipo siku nitakuja kujua. Jogo la jiji. Kama ulivyoona, tumezuru mitaa yote bila mafanikio. Hatujapata kuku wala nini. Mimi kwa msaada wangu niishie hapa. Cha kukuomba, wewe rudi tu kwenu, kaangalia mazingira, utakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Maana kama unavyojua, leo dada karudi. Tangu asubuhi sijashinda nyumbani. Mtu kiguna njia tu. Kwa hiyo, nakuomba shoga yangu rudi kwenu. Ndio, shoga yangu. Mimi nilikuwa msaada wa mwisho ni wewe. Ukiwa mimi nakusema nini? Shoga yangu, hivi wewe ni msala mimi niliotoka nao kuanzia majanga yanapokukuta mpaka dakika hii. Hapa duniani. Na siku zote unavuna kile unachokipanda. Sikutegemea kamanda kama wewe, tembo, mwamba wa Lusaka, leo hii umekuwa mdogodogo kama Plutoni. Usaliti wa mapenzi, jogo la ushiriki na waziwazi. Shem, niambie. Vipi? Kwema, habari za huko? Safi kabisa. Kwema? Kwema. Hai bwana, namshukuru Mungu. Hofu kwenu nyie huko. Jogo la jiji. Si tuko poa kabisa shemeji yangu. Niambie shemeji yangu. Changamoto iliyoko huko, rafiki yako Zamaraji anatembea na Dii. Nini? Bado mimi hujaona fadhila yangu nilokufanyia wewe. Kumbuka tumepitia vikwazo vingapi. Sasa hapo nafikiri mimi nitakupa msaada gani mwingine? Kama kuku ndo kama hivyo hatujampata. Msaada gani mimi nao kupa hem niambie. Unataka nikupe msaada gani? Na mimi kinachonilostisha zaidi, dada pale karudi nyumbani. Ndio kwanza kaudi leo. Hata kukaa naye chini sijakaa naye. Nimemsalimia tu juu mpaka dakika hii hatujapata kuku wala nini. Inabidi nikae naye kwanza chini. Basi sawa shoga yangu, wewe ni nyumbani. Haya, warudi kwani mnaondoka sana. Sawa. Najua sitaki kugombana na wewe leo. Na usiniforce basi tugombane. Sio unanielewa? Mimi naomba uniache. Ni sawa. Ila mimi sijaongea kwa ubaya. Nimezungumza tu kama kujifurahisha. Samani. Unaweza kunielekeza kitu ambacho kinachokusibu? Au naona mimi sio mtu sahihi kwako kunielekeza mambo yako? Naomba unisikilize. Sihitaji kugombana na wewe. Naomba uniache. Alafu sina mudi kabisa kugombana na wewe. Naomba unielewe basi. Sijasema kwa ubaya. Ila mwana kulitafuta, mwana kulipata. Endelea kuwa katika dimbo lako la mawazo.
Unaniambia mimi? Penzi paja. Yaani kiasi kwamba mpaka Zamaraji anamdharau mumewe. Kwa ajili ya nini? Shemu, acha masiala bwana. Shemu, kwa macho yangu mawili jana nimewaona. Kwa macho yangu mawili kabisa. Yaani wameongozana hivi. Yaani wamekuwa wanajiachia kabisa, yaani ukiona mitaani wanatembea pamoja nini yani. Kwa kweli shemu yangu, wewe acha tu changamoto. Haya, asante kwa taarifa. Basi poa, ndo hilo tu. Ila vizuri ukija utakuja kujionea mwenyewe shemu. Lazima nihakikishe penzi la Adi na Sonia linapotea kabisa. Kwa maana ninavyompenda Sonia, sidhani kama nitakuja kupata mwanamke mwingine mzuri kama yeye. Na kamwe sina muda wa kutafuta mwanamke yoyote zaidi yake yeye. Na imani kwa mchezo wangu nitafanikiwa na Sonia atarudi kwangu. I love you Sonia. Yogora jiji. Dadako nani? Wewe na ndugu na mimi wewe. Sina kuuliza. Dadako nani? Nisikilize nikwambie kitu. Sawa. Mambo yote unayoyafanya mimi nayajua. Aya, huyo kunguni mwezio yupo wapi? Shunu yupo wapi? Kwa vipi kuhusu ndugu zake? Kuhusu familia yake haina tabu. Nimefuta kumbukumbu zake zote. Na kama itatokea atakutana na ndugu yake yoyote, hatamfahamu. Kwa unataka kuniambia kwa ana shaka yoyote? Hamna shida. Yule wewe ndiye atakusaidia sana. Itakuwa vizuri sana. Kwa sababu nimeaibika kwa muda mrefu sana. Na nadhani unalijua tatizo langu. Jono, najua utakuwa unashangaa mazingira hapa, lakini nimekuleta hapa kwa sababu moja tu. Nataka dada yako ajue kuwa mimi niko serious na jambo langu. Nimeshampigia kelele mara nyingi sana na hajataka kunisikia. Akiona nimekuchukua wewe ataamini kuwa mimi niko serious. Sasa utakaa hapa mpaka dada yako atakapomleta kuku wangu. Yogora jiji. Twende ndani. Yogora jiji. Ojaga. Yogora jiji. Yogora jiji. Etio anamwita Yogora jiji. Wewe sasa ni wewe unataka ucheze na mimi, si ndio? Wewe unajua mimi vizuri wewe. Nataka kujua mdogo wangu yupo wapi. Na najua kabisa Shino alikuwa analala kwenu. Hapana, Shino hajalala kwenye hajakula nyumbani siku moja. Una uhakika? Sasa utaenda kuniambia kwenye mahakama yangu. Shino yupo wapi? Alafu pia sitoshi, naomba umtunzie siri. Hamna shida. Kwa sababu ana majanga mengi, matatizo mengi. Na ana siri nyingi sana. Kwa kuhusiana na hilo, kuwa na amani. Naweza kwenda kumchukua kaondoka naye. Wanamuita Yogora jiji. Mjomba, kwanza nikuombe msamaha kwa maneno niliyokutamkia.
ila pia nashukuru kwa kunisaidia. Unajua mimi ni mzazi. Niliposikia tu yale maneno, nilijisikia maumivu, nikahisi labda wewe labda ndio yaani umehusika katika upotevu wa mtoto wangu. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana mpaka nikaja kukutamkia hayo maneno. Kwa mjomba wangu, naomba unisamehe. Tambua mimi ni mzazi wako au ni mzazi wenu. Na kukusamehe, nimekusamehe kabla hujaniomba msamaha, kwa sababu natambua umuhimu wangu. Na haya mambo sitaki yaendelee. Sina dhani umenielewa. Jogora jiji, jogora jiji, oh jaga, jogora jiji, jogora jiji. Yaani tunataka kuelewa vizuri, yaani hapo, yaani anapitia wakati mgumu. Nini yaani maana yako mjomba? Inamaanisha kwamba upoteaji wa mtoto wetu chanzo kikubwa ni nini? Jinsi mnavyoishi, kuna watu hawapendi. Na hii ndio imesababisha mpaka kupotea kwa kijani. Ila tu niwaahidi, nitahakikisha na nitapambana kijani atarudi. Ila nawaomba msifanye kitu chochote, mniachie mimi. Nadhani mmenielewa. Kwa sababu sehemu alipo anapitia matatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili swala mniachie. Gani ili niweze kurejesha. Mjomba, yule mtu ana ugomvi na sisi katika familia yetu. Nataka uniambie mdogo wangu kwa. Mimi sijui. Hivi unakisikia unachokiongea? Inawezekana vipi kama hujui kwa yule ni rafiki yako? Kutoa kuzurula wote. Wewe si ndo mshauri wake mkubwa au kumfanya yeye atoroke hapa nyumbani? Alipo mdogo wangu wewe unapajua. Nataka uniambie mdogo wangu ipo wapi? Wewe mtoto wewe. Nitakufanya kitu kibaya ambao hujawahi kufanya toka umezaliwa. Hapa namtaka mdogo wangu. Na kuruhusu uondoke. Ulichokiona na ulichokisikia kuhusu mimi, si ushajua uhalisia wangu? Nisikisikie kwa mtu mwingine yoyote. Sijui umenielewa? Yaishi hapa hapa. Na isiri ikivuja, nitahakikisha unakuwa bubu mpaka mwisho wa maisha yako. Yaani wewe na maanisha unaingia kaburini ukiwa uongei. Sijui umenielewa? Sonia, nimekuja hapa ni yangu nikwambia ukweli tu. Na sio nikudanganya. Najua jinsi gani unavyojisikia mtoto wangu. Hata mimi pia ingenikuta hivyo hivyo jinsi unavyojisikia na mimi ningejisikia hivyo hivyo. Lakini kwa maamuzi uliochukua, yani najisikia maumivu tofauti na jinsi unavyojisikia. Sonia, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na unajua jinsi gani nimekuhifadhi katika moyo wangu. Unajua jinsi gani au unajua mambo gani ambayo tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofika. Ni hatua kubwa Sonia. Na sikuzani au sikufikiria kwamba utaongea maneno kama yale. Hivi Sonia, hivyo wakunikataa mimi kweli? Sonia, mimi naomba hayo maamuzi uweze kubadilisha. Naomba hayo maamuzi uweze kubadilisha. Tuweze kuwa tena pamoja. Of course unanipa mimi wakati mgumu. Yaani unanitesa. Unaniweka katika mawazo, unaniweka katika fikra ambazo mimi hata mwenyewe sikuzania kama zitakuwa hivi. Halafu chengine, mimi Zama sikuwa naye katika mahusiano. Lakini katika hali tu ya kulinda mahusiano yangu mimi na wewe. Isitoshe huo ni upendo wangu mimi. Yaani huo ni upendo wangu mimi nilokuwa nao.
Yaani inawezekana vipi mpaka namchukua kijani? Yaani sijaelewa vizuri hapa imekuwaje yani. Hebu acha pressure. Mithali mjomba akasema ile jambo tumwachie yeye, basi tumwachie yeye. Na tunapokuwa na fikra zingine, kuweka mawazo mengine, itasababisha sasa akili ya kumtafuta mtoto isiwepo, tukaanza kugombana mimi na wewe. Mjomba, sisi tumekuelewa vizuri. Lakini tunachokuomba tu jitahidi, maana sisi kama wazazi tunapitia wakati mgumu sana. Lakini kikubwa tunachokiomba kutoka kwako, basi upambane vizuri kumhakikisha mtoto wetu anafanya anapatikana, kwa sababu sisi wazazi hatuna amani. Tumezoea kuishi tukiwa na mtoto wetu pembeni. Tuko tunalala tunajua mtoto wetu naye yupo, lakini tuko naye. Basi pambana iwezekanavyo hawezi kupatikana mtoto wetu, hawezi kurudi nyumbani, na sisi ya faraja iendelee kama zamani. Sawa. Na ukiendelea kufanya upuuzi nitakumaliza kabisa. Na hata wewe Shunu mwenyewe asijue, sijui umenielewa? Toka! Toka! Mbona kulitafuta sa umelipata kwako sawa. Minalia we kwako naona sawa. Kweli sikio la kufa badan nisikida. Mimi naamini wanawake ndivyo alivyo. Maana mwanamke akijua kama unampenda, basi ndio huwa fimbo kukuchapia. Mimi siamini hivyo kama unavyoamini wewe. Mimi naamini mwanamke unavyokuwa wewe na yeye anakuwa vile vile. Muona bwana ndugu yangu, ngoja nikwambie jambo. Najua unapitia changamoto nyingi sana katika mapenzi. Kwa hiyo ndugu yangu, ili swala mimi nataka niliweke sawa. Sonia karudi. Amerudi? Na hii ni nafasi kubwa sana kwako kulipiza kisasi. Nini unamaanisha? Wewe ushakunyambiaga sana. Ushamuelekeza sana. Kwa mdomo na mixa kutaka kumkanda. Muona bwana, hataki kuelewa. Baada ya kukutana naye Sonia, nikaipata plani. Mimi naona wazi kabisa uwe na mahusiano na Sonia. Yaani inawezekana vipi mimi nikawa na mahusiano na Sonia? Nilikuwa nasumbuliwa na kila mtu. Na laiti ningelikuwa sio mwanaume sahihi, hata leo hii hapa mimi usingeniona. Mimi Zama nilikuwa naye tu katika mahusiano ya kulinda penzi lako wewe. Nilikuwa naye katika mahusiano ambayo ya kuzuga watu tu wajue kwamba jinsi gani ninavyokupenda, hiyo yote kulinda penzi lako wewe. Alafu isitoshe Sonia, usichokielewa ni kitu kimoja. Mimi nakupenda sana. Nakupenda katika moyo wangu. Katika maisha yangu yote sijawahi kupenda kama ninavyokupenda wewe. Yananiumiza. Sijawahi kuwa na mwanamke yoyote ambaye amenishawishi kwa chochote. Yananiumiza. Na nimekusaidia kwa mengi. Halafu isitoshe pia umenikosea na wewe pia vitu vingi, lakini nimekusamehe. Ila mimi kosa langu dogo. Wema wote nilofanya kitu kidogo tu Sonia Umemaliza au? Hilo sio jibu la kuniambia mimi kwamba mimi natarajia labda utaweza kusema kwamba umenisamehe. Mimi na wewe upendo ulishakufa toka siku ile pale. Labda nikukumbushe kitu. Mimi na wewe tulikuwa wapenzi zamani, lakini sio sasa hivi. Na kuanzia leo Sonia! Yananiumiza. Nimesema nakupenda. Na sitaki nisikie kauli zako hizo. Nakupenda. Na hata majirani wasikie kwamba jinsi gani ninavyokupenda. Uwazima ukanifanyia vitu kama hivyo Sonia. Unachukuliaje? Yananiumiza. Hebu nyamaza kauli zako unazongea. Hivi unajua jinsi gani mimi ninavyoumia? Yaani nimemtafuta mtoto kote sijampata. Hivi kakatoto kajinga sio katakuwa kameondoka kweli? Yaani nashindwa kumuelewa kabisa Shunu anafikiria nini. Wakupotelewa na mtu, si ndio?
Siku zote nimekupa kazi ya kumleta yule jogoo tumrudishe katika umbile lake arudi kwao, umekuwa ufanye hivyo. Sasa unavoteseka wewe ndo kama anavoteseka Panda. Yaani Mpelembe, kwa nini unamjali sana Panda? Ili nalo lizungumzia hapa ni mdogo wangu mimi. Na mimi nikiwa kama kijana wako, inabidi unisikilize basi na mimi. Wewe kila muda Panda. Mimi Panda hawezi kunifanya chochote. Sio hapa tu duniani, hata ulimwengu mwingine nipelekwe mimi na yeye. Lakini shida yangu mimi wewe. Kwa hiyo vita inahusisha maisha yangu, si ndio? Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mdogo wako ni naye mimi. Wanamuita jogoo la jiji. Kumbe Shunu naye, yaani ungeika kumtafuta kote huko, kumbe Shunu yupo mikononi mwako. Si ungeniambia tu mkuu wangu. Shunu. Nitakupatia mdogo wako lakini kwa masharti. Unatambua kabisa yule mimi ni rafiki yangu, anamheshimu sana. Leo hii mimi nitengeneze mahusiano na Sonia? Hilo haiwezekani ndugu yangu. Ili swala rahisi sana. Tena rahisi sana ndugu yangu. Wewe mwenyewe unanielewa? Mimi Difield. Ila mimi na Sonia ni watu ambao tunaheshimiana sana. Hajawahi kunivunjia heshima, sijawahi kumvunjia heshima. Unadhani naweza kaa rahisi mimi nikatengeneza mahusiano na Sonia? Wewe usiwe mjinga. Dawa moto ni moto. Unaiona hiyo dawa moto ni moto. Masuala ya kuheshimiana achana nayo. Ile Sonia mimi namweza vile vile. A to Z. Mimi na mudu anisumbui, mimi kiungo katikati pale nanimbulika. Hilo swala jepesi sana. Basi sawa. Mimi nakusikiliza wewe. Tunavyoendelea, kila kitu ambacho wewe utakachonielekeza ndicho nitakachokifanya. Nakusikiliza wewe mwanangu. Wewe niachie mimi. Au vipi? Ile swala dogo sana ni. Basi sawa. Au vipi? Wewe zombi. Au joy. Basi baridi imeisha hiyo. Hamna noma. Wewe unataka kuniambia mimi maneno kama hayo? Una maana gani kusema kwamba mimi sina mpenzi? Wewe ni nani yangu sasa? Kumbe wewe ni mjinga eh? Sasa sikiliza nikwambie. Si ulikuja na njia hiyo? Naomba uchukue vitu vyako urudi na njia hiyo. Kuhusu masuala ya mapenzi mimi na wewe yalishakufaga. Yaani sahau kuhusu mimi na tena sitaki nikuone hapa. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Fanya mambo yako. Sasa hivi mimi na maisha yangu. Sijui umenielewa? Sitaki usumbufu na sitaki unisumbue. Sonia. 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 Mimi naelewa. Naelewa. Kuna mtu anakupa jeuri wewe. Ila sawa. Nakwambia sijaishia hapa, sijaishia hapa. Nitakupenda na nitakupenda tena na sikuachi. Ongea vyovyote unavyojisikia. Naondoka ila ule anakupa jeuri nitamtafuta kwa hali na mali. Na nakwambia hivi, huu mguu hautoishia hapa kuja hapa. Nakupenda. Kweli sikio la kufa badan nisikida. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni nikikumbuka za. Kwa nini? Haina kwa nini? Janeti, ninakupatia siku 3. Siku 3 mlete jogoo wa watu tumrudishe katika umbile lake arudi kwao. Na la sivyo nitamchukua mdogo wako na nikimchukua hautampata milele. Nitabadilishana mimi na Panda. Uwezo huo ninao. Na uwezo tu pia wa kumgeuza huyu Shunu mdogo mimi anishindi.
na mgeuza na kwa mvulana anaenda kwa panda. Mbona nyama ya mwaka huu imekuwa ngumu sana kuila na imekuwa ngumu sana kuipata? Yaani kila nikiingilia huku mambo ni yale yale. Kila nikifanya hivi mambo ni yale yale. Mwana kulitafuta sa umelipata kwako sawa. Chukua mdogo wako. Nendeni. Hayo mambo mengine tutayazungumza. Jogo. Jogo la jiji. Jogo la jiji. Jogo la jiji. Jogo la jiji. Nataka kuniambia nini labda? Nisikilize shoga yangu Sonia nikwambie. Yaani mimi nimekuja hapa nikwambie ukweli wote. Mimi na Dia hatuna mahusiano yoyote. Alafu Dia alinifuata kwamba tuweke mahusiano fake kwa sababu tulinde mahusiano yako wewe na Dia. Mahusiano fake eh? Basi endeleeni kufanya hayo mahusiano. Hapa kimekuleta nini? Nisikilize shoga yangu. Hamna binadamu asiyekosea. Sawa basi mimi nimekosea. Naomba unisamehe. Alafu sikia nikwambie wewe. Wewe mtu akikuangalia hivi, unajifanya kama hauna hatia vile, kumbe wewe ni ndo shetani wa kwanza. Umesikia? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kuanzia leo hii mimi na wewe hatuna ushoga. Yaani ushoga nimeuua leo. Nimeuua tangu nilipojua kwamba wewe unatembea na Dee. Sijui umenielewa? Nadhani umesikia sasa. Na akili yako imechanganywa na imeelewa. Sijui umenielewa? Na umesikia kila kitu. Hapa nilipo na wewe sina haja kujieleza sana. Kwa sababu jibu unalo la maswali yako yote. Ulikuwa unaniona kama mpumbavu dada yako. Kila nikikwambia kuhusu kuku. Sasa umejionea Ushajua kila kitu, si ndio? Sasa kilichobaki, kaa utulize akili. Sasa hivi hatufanyi mambo ya kitoto. Sasa hivi utoto wote uache. Mpelenda alichoongea hajakosea. Yule kuku ni muhimu sana kuliko maisha yako na maisha yangu pia. Au mdogo wangu anataka ufe? Nataka mimi nife? Mpelenda kama alivyosema anamaanisha. Tuna siku 3. Wazungu wanakuambia 3 days. Za kutetea maisha yako. Maisha yako yapo mkononi mwako mdogo wangu. Si umenisikia? Sikwambie ili ujutie sana au sitaki kujutia. Sawa. Kwa amani tu mdogo wangu, tutafute kuku kokote alipo tumpeleke Mpelembe. Hivyo ni mwanamke gani? Kila siku unapenda kunizalilisha kwa nini? Angalia mavazi yako jinsi unavyo, angalia mmeo. Kwa nini unapenda kunizalilisha? Ulivyokuwa una aibu. Unatoka paka huko kabisa barabarani. Mimi sipendi ya mavazi ambayo unayavaa. Sipendi hizo tabia, mbona unapenda kunizalilisha mke wangu? Vipi? Hivi we baba, unajisikia unachokiongea au unaongea tu na babwaja? Kwa mimi nimekutoa nje uje uangalie mazingira au uje kunipangia jinsi ya kuishi. Sasa naomba nisikilize kwa umakini. Maana akili zako umezifungasha kwenye tumbo lako. Kwanza najuta wazazi wangu kunipatia mwanaume mwendo azimu kama wewe. Mwanaume mzuri ni yule ambaye anashirikiana na mwanamke wake kwa kila kitu. Sonia, usifike mbali. Mimi na yeye ni marafiki. Yaani Dinda tufanye tuvunje urafiki wetu? Basi sawa, afadhali ningekuwa natembea naye. Hapana, mimi sitembei naye na sitaweza kutembea naye. Mimi naamini yule ni shemeji yangu na namheshimu kama shemeji yangu. Basi kama kuna mtu amekwambia hivyo vitu, havipo kabisa. Jaribu basi hata kuchunguza. Kwani unakurupuka mama yangu? Mimi na wewe urafiki basi. Nimeua. Kama unataka kuondoka nenda, kama hutaki naondoka mimi. Kweli sikio la kufa badan nisikida. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni. Kwani dada, kwani alikuwa ni mtu? Hilo ni jibu.
Hilo ni jibu, sio swali. Sijui unanielewa. Kwani dada, kwani unampelembe machawi? Subiri, naomba usiniulize maswali ya kunikomoa. Sawa? Kilichobaki ni kutafuta kuku tu. Hayo mengine hayakuhusu. Ina maana maneno yananiambia sasa kweli. Kumbe dadangu ni mchawi. Kumbe ulikuwa alikuwa ni binadamu. Inabidi nifanye kitu ili tu niokoe wewe wangu. Jogora jiji. Yaani shemu, kwa uamuzi uliochukua sija kupinga kabisa yani. Maana ni uamuzi mzuri sana wa kuachana na D. Kwa sababu hata ulivyofanya yale maamuzi, nilipomfikishia D yani hakuwa na muonekano wowote wa kuonyesha kwamba ameshtuka na lile jambo. Inaonekana kwamba kwako alikuwa kama tu anasave nafasi na siki mapenzi zaidi. Ndio hivyo shemu, nashukuru kwa kulielewa hilo. Kwa mpaka sasa hivi unafikiria nini? Maana kama unavyojua D anaweza akatumia mbinu nyingi kutaka kurudisha mahusiano. Anaweza akaja na gari hapa kabaki. Huyo D hata aje na nini, hata na aje na hilo gari ambalo wewe unalisema, mimi siwezi kumsamehe. Yaani siwezi tu. Mimi naona nitakaza zaidi ya Kajala kwa Harmonize. Okay shem. Ila samani kwa hiki nitakachokuomba. Nikushauri kitu. Haina shida shemeji. Waswahili wanakuambia hivi, ni ngumu kukisahau kitu endapo kama hauna kitu. Yaani namaanisha kuwa ni ngumu kumsahau D hali ya kuwa ukiwa hivyo ulivyo. Yaani namaanisha ni single girl. Sijakuelewa shemeji, una maana gani? Yaani ninachomaanisha shemeji yangu, si kwa ubaya, ni kwa ajili ya kutengeneza jambo jema. Kama unavyojua mimi shemeji yako, siwezi kukushauri jambo baya. Lazima nikae na wewe nikupe ushauri mzuri. Mimi ninachoshauri kwa huu muda ambao ulioamua kukaa mbali na D, basi tengeneza mahusiano ambayo kwako unahisi ni sahihi kwa sasa hivi, ili kucover nafasi na unaweza ukamsahau D kwa muda. Sawa. Tutaongea basi hayo mambo. Basi poa shemlage. Haya, poa. Poa baadaye. Anapenda madem, anapenda kuchiti, anapenda kudandia jamaa, anapenda kiki. Wanamuita Jogora jiji. Lakini kila nikikwambia unagoma goma. Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Nimekutoa ndani kwa sababu moja tu. Utazame ulimwengu. Watazame watu jinsi gani wanavyoishi. Na sio kuja kunipangia masharti yako ya kishenzi. Haya ni maisha yangu. Sawa? Sasa tu nikupe taarifa kamili. Urudi ndani. Na ukirudi ndani, sitaki kelele zako. Na ukiendelea, la sivyo nitakugeuza ndondocha. Maisha yako yote utakuwa ndani. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Haya ndani. Kwenda ndani, usinitazame mimi, usiniharibie siku yangu, kanivuruga akili zangu. Ndani. Jamani, unapewa mwanaume, lakini mwanaume mwenyewe hajitambui. Huyo, jamani. Mbona tangu nimerudi sikuelewi? Mimi? Mimi mbona sina tatizo lolote? Pana, mimi nakujua wewe mdogo wangu. Wewe hauko sawa. Hebu niambie unasumbuliwa na nini? Naomba uniambie hivyo. Dada, lakini mimi naogopa. Unaogopa? Unaogopa nini? Njiani nikakutana na dada yake Shunu. Sijui hata ikaje tu nikajikuta nipo kwake. Upo kwake? Hebu niambie vizuri kwanza. Mbona kama sikuelewi? Hebu niambie kwanza. Dada yake Shunu ni mchawi. Mchawi? Ndio, na amesema nikimwambia mtu atanifanya na kuwa bubu mpaka nakufa. Wewe akufanye uwe bubu. Wewe ni mdogo wangu mimi.
Tatizo lako kinachokuponza ni kitu kimoja tu. Yaani umekuwa jeuri kupitiliza. Lakini laiti usingekuwa jeuri na ungefuata kila ambacho ninataka mimi, haya yote yasingekukuta. Mke wangu. Na ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Naomba nisamehe mke wangu. Mke wangu. Ona yale ambayo mmeo unapitia. Angalia, yani kama ningekuwa embe michi, umenivumbika ndani tayari nishaiva. Mke wangu, mwanga unauona kwa mashaka. Mke wangu, naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe sana. Nisamehe tena sana mke wangu. Yote kwa yote ni kiburi chako. Kiburi chako ndo kilikuponza wewe. Laiti ungeniacha mimi nikafanya mambo yangu kwa huru, hayo yote asingekukuta. Shida yako wewe kiburi. Jeuri umeizidisha. Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Lolote lile mama ambalo unalihitaji mke wangu, mimi nipo tayari kulifanya kwa hali na mali mke wangu, lakini ninachohitaji mimi ni usalama wangu. Naomba nisamehe mke wangu. Bwashemi, nilikuwa nakutafuta sana nikupe taarifa mpya kuhusu kijani. Taarifa gani hiyo mama? Upoteaji wa mkwao unaendana na mambo ya kishirikina. Yaani kijani kapotea kwa njia ya ushirikina? Ndio. Na hata hivi ninavyozungumza kwamba mkwao kashikiliwa kwenye mikono ya watu kwa njia ya kishirikina. Yaani upoteaji wake sio wa kawaida kama unavyodhania baina mimi na wewe. Kwa hata hivyo kuja kukutuliza kwamba tusiwe tunaendelea kumtafuta kama tunavyomtafuta tukao sisi tutampata, hapana. Hii haitozalisha lolote wala hatutofanikiwa kwa lolote juu ya mpango huu. Sasa sikiliza nikwambie. Akufanye bubu akufanye nini? Kama wewe bubu nataka kanifanye mimi. Na ngoja niende. Kumbe yeye anijui Naenda. Kumbe yeye hanijui Sasa kama dada Kishunu mchawi, mimi mwenyewe mchawi vile vile kama ulikuwa ujui mdogo wangu. Mimi mwenyewe naruka. Naenda. Naenda nakwambia. Jogora jiji. Naomba sana mke wangu nisamehe. Sawa. Nitakusamehe. Lakini kwa masharti. Ninachokihitaji kwako ni kitu kimoja tu. Kila nitakachohitaji mimi, basi ndicho utakachokifanya. Lolote nitakalokuambia, kuwa nalo makini. Maana ukienda kinyume na mimi tu, basi nitakurejesha tena ndani. Sawa mke wangu. Nashukuru sana kwa kunisamehe mke wangu. Nashukuru sana mke wangu kunisamehe. Nashukuru sana. Usinirudishe tena ndani mke wangu. Shakwambia nimekuelewa. Magoti yako hayasaidii chochote. Fuata nilichokwambia. Na zingatia. La sivyo utaniona mimi mbaya. Wanamuita Jogora jiji. Ni kama masiala unajua Mimi nimekusoma hapa. Kama ndio hivyo sema tumwachie, sio mbaya. Tutamwachia. Ila sister wapi? Pia Milana nadhani ametakuwa amepumzika kwa sababu tumetoka kufanya mpango wa taratibu msosi mrefu sana. Lakini nilikuwa na hangaika kusema mama lini atakuja ili nimpe taarifa hizi. Basi fresh mama, mimi nimekusoma. Unielewa fresh. Basi nashukuru sana basi. Kwa hiyo si imeisha au kuna jambo lingine? Jambo lingine hamna, ila isipokuwa tu tuzidi kumtafuta hivyo kiubishi kiaina kimtaani wenda tukamgumia, au sio bwana? Ingawaje mambo kishirikina wenda ikatokea titi futati kijani huyu hapa. Wenyewe toka nje. Nakwambia toka nje. Toka sasa hivi na kusubiri hapa. Wewe si mchawi, toka nje. Aliyekutuma mloge mdogo wangu nani? Wewe mchawi Sasa kama wewe mchawi naomba uniloge mimi. Yule achana naye kabisa. Tumezaliwa hawa wawili. Naomba uniloge mimi. Nyamaza! Wewe ni kama nani unakuja katika hema yetu unapayuka tu? Wewe mgeni hapa Wewe mpya katika mtaa huu, si ndio? Hii nyumba inaogopwa mpaka na sisimizi.
Wewe kama nani unakuja kubwatuka katika nyumba yangu? Mume wangu, nilikuwa naomba unisikilize. Nina mazungumzo na wewe, tena mengi na ya umuhimu. Sawa, nimekuelewa. Ila kwa sasa sina muda. Kuna sehemu na wahi. Kwa wakati mwingine ningepata muda, tutakaa tuzungumza. Mbona umebadilika ghafla? Binti, usisahau kuwa cheza ukiachezea maji. Utanawa, utakunywa na kisha utayaoga. Ila usicheze na kunichezea mimi. Utaungua. Utaungua! Wewe si mjuaji? Wewe unajua kuongea? Ongea! Tamba! Usinitishe. Tena usinitishe na unitishi kwa lolote. Hiki kijumba chako nataka nije kukitia moto. Na kuja kukitia moto. Utanifanya nini? Utanifanya nini na kuuliza? Kama wewe mchawi, njoo nifanye kitu hapa sasa hivi. Njoo nakwambia. Njoo. Au kuna mwanamke atakuwa amempata na nikibaini kuna mtu anatembea naye, huyo mwanamke ama zake ama zangu. Isije katokea nikaja nikabaini kuna mwanamke anatembea naye. Atafurahi na show. Kweli sikio la kufa badan nisikida. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni nikikumbuka zamani ya mahaba limadha jaa. Panda, jitu kubwa. Hatimaye nimeliweza. Anafikiri mimi ni mtu mdogo Siwezi kukaa na mtu ambaye najua kabisa kwamba ana nguvu kushinda mimi nikatulia tu. Nimeamua kukimbia. Panda. Ulizani utanikimbia? Si rahisi kama unavyodhania. Kila unachokifanya mimi nakitambua. Na kila hatua yako unayopiga mimi najua wapi unakwenda, wapi unatoka. Na hii inaonyesha dhahiri wewe unanipenda. Kwa sababu unaleta kiburi, unanidharau, unaniletea kejeli. Unanitaka unikimbie mimi, si ndio? Sawa Panda. Mimi naelewa kwamba ni jitu kubwa. Jitu la polini ambaye unaweza ukamwendesha mtu yoyote yule. Lakini sio mimi Panda. Alafu ukiangalia mimi nilikuwa na safari zangu tu. Haimaanishi kwamba nilikuwa nakukimbia wewe. Aya, nikukimbia kwa lipi sasa? Unajua wewe. Na kingine unapoongea na mimi, punguza mdomo wako. Sawa? Hiyo hapo unaongea na Panda. Sio unaongea na yule kikagosi wako, ndio yule wa kumpandisha sauti. Nakwambia siku moja, nyama yoni kesho, namtaka mjukuu wangu, umlete kule kijijini. Na usipomleta, Jogora jiji. Au nitakufanya kitu ambacho hautonisahau mpaka kufa kwako. Sina mfagilie nani. Yoyote naluka naye tu. Alafu ukiangalia mimi mwenyewe 32. Simwandafi mtu yoyote wala nini.
Nimekuja kuchukua mzigo wangu. Mzigo wako? Ndio. Mzigo gani? Ambao umeweka humo ndani. Basi sawa. Nenda kachukua mzigo wako. Alafu wewe mganga mdogo mdogo, unawezaje kuchukua mzigo wangu kirahisi hivi? Na ikiwa unajua sheria zetu sisi wachawi, hairuhusiwi kuchukua kazi aliyoanza mwenzio. Unawezaje kutibia kazi iliyo kuhusu? Unajidanganya. Nenda kachukue mzigo wako soko ndani. Nenda kachukue. Kuna nguvu gani hapa? Yaani jinsi ulivyo unavyoonekana muonekano wako, bado una nidhamu ya uoga. Inabidi ujitahidi sana. Na hiki kijumba unachokiona kidogo dogo, sio kidogo dogo sana. Ila kwa upeo wako mdogo, ndio utakiona kijumba kidogo dogo. Ila ni bonge la jumba. Bado, nikwambia kitu kimoja. Kazi niliyoipokea mimi haina mamlaka na kuchukuliwa na mtu wowote, alafu ni mtu ambaye ni mlugaluga asoeleweka. Huu uganga ni kazi yangu. Sio uganga tu, na hii ni taaluma. Na najivunia toka enzi na enzi, toka babu na mababu na mabibi na mababu na vitukuu na vienzi hadi kufikia mimi hapa nilipofikia. Bado unajidanganya. Na unajidanganya. Wewe na mwingine muwe kama 100, muwe kama 200, muje kujaribu muziki huu, hamtofanikiwa. Nimekushindwa leo. Kwa siku nyingine nitahakikisha na kumaliza kabisa. Usinifanye nikabadilisha akili, nikachukua maamuzi tofauti, nikakufanya kitu tofauti, hata jamii ikaniona mimi si mtu mzuri. Kwa heri tu. Tarudi tena. Hicho binti yako. Sitaki urafiki kati yako wewe na Shunu. Ila dada ni mbishi. Si nikwambia kule usiende. Nimekuta nini tena? Usitaki kujua kimenikuta nini, lakini ndio hivyo nimekwambia sitaki urafiki kati yako wewe na Shunu. Sitaki. Yaani hata kusikia tu vile sitaki. Mimi nilikwambia ila dada ni tena mbisha pale. Nadhani umenisikia. Urafiki kati ya wewe na Shunu kuanzia leo siuhitaji. Tena siuhitaji kabisa, iwe mchana iwe usiku, sitaki. Umenisikia? Nitakutia konzi. Nimekuelewa. Nimekuelewa, sio shida yangu. Mbona kama unielewi wewe? Wewe unayoyatafuta utakuja kuyapata wewe mtoto. Niulize mimi. Nimekwambia mimi sasa shoga yangu utanikutana naye. Vipi? Mbona umekuja na hasira kama hiyo? Kulikoni? Siwezi kuwa na rafiki ambaye ni mnafiki katika maisha yangu kama wewe. Hivi wewe ni rafiki ama kijinafiki? Jogo la jiji. Mimi nilikuwa najua tayari usheka kila kitu. Mambo yote tayari usheka sawa. Hivi mimi wakwenda kwa Sonia ananizalilisha mbele ya majirani zake. Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi ulipokuja? Umekuja na hasira, umekuja unaongea kauli mbovu kabisa. Ndo nini di? Sitaki uongo wako. Sipendi unafiki wako. Sipendi marafiki wanafiki. Watu kama nyinyi ndo tunawakataa. Katika maisha yetu ndo tunawakataa. Yaani unamaanisha nitakuja kukukataa. Di unafikia hatua kuongea sauti nzito, maneno makubwa kama hayo. Kumbuka tulipotoka. Mapenzi yasikuendeshe kama hivyo ndugu yangu. Pelemi, nina habari nzuri sana ndugu wangu. Habari gani Janeti? Utaipenda hii habari naokupa. Wanamuita Jogo la jiji. Jogo la jiji. Nimeanza kupata fununu ambazo zinaweza zikatufanya sisi tumpate kijana. Kijana sehemu alipokuwa amewekwa nimepajua. Tatizo liko moja tu. Kijana kabadilishwa kuwa binadamu, sio kuku tena. Na huyu mganga ni hatari
hatari sana. Nimetaka kwenda kichawi kwake ila imeshindikana. Unataka kuniambia yule mtoto kapatikana, si ndio? Mtoto kapatikana na amerudishwa katika umbile lake la kawaida. Sawa, usijali. Kuhusu nguvu tu, mimi nitakuongezea na utarudi, utaingia na utamchukua, na dhamira yetu itakuwa imeshaisha. Na huyo zombi ni nani? Zombi ni mtu mmoja tu. Ukimwangalia anaishi kwenye kijumba cha ovyo ovyo, lakini nguvu yake ni kubwa sana. Nisema twende na kauli kwamba Gusta achia twende kwao, tunaangukia pua mkuu. Hii itwe ubaya ubwela. Kwani huyo zombi haogopi? Sasa kauwasha moto, acha umwakie. Mbona atacheka kichina? Hapa hapa ingiliki kirahisi. Wanamuita jogo la jiji. Wanamuita jogo la jiji. Mimi Sonia jana nimekaa nimezungumza naye na yameisha yote. Na shangali unakuja ndugu yangu kwa hasira kama hivi unakuja kunielekeza swala la wewe na Sonia. Mbona lishaisha? Jana mimi nimekaa na Sonia nimezungumza naye na yote yameisha. Sasa nakushangaa leo kilichokusababisha uje kwa hasira kwa rafiki yako kama hivi. Okay. Anyway, haina bidi nikae chini nifikirie mara mbili. Lakini kukuamini tena never. Yani kaa ukijua never. Sitoweza kukuamini mpaka pale nitaposikia Sonia mbele ya mdomo wake akiniambia mimi kwamba amenisamehe. Hapo ndipo nitakuamini. Lakini kuanzia sasa nimekukataa. Wanamuita jogo la jiji. Jogo la jiji. Ojaga jaga. Jogo la jiji. Jogo la jiji. Yule mkuu, mimi na tatizo. Panda ananisumbua sana. Panda anachukulia kama ananiweza sana. Panda nikiingilia huku ni naye, nikitokea huku ni naye. Na hapa ameniambia ananipa siku moja tu. Achana naye. Anakupa siku moja yeye kama nani? Kwani anavokupelekesha yeye anataka nini? Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Panda kaukanyaga moto. Acha umwakie. Manake vita ya Panda na mimi haijaanza leo. Na umwaka sitamwacha salama. Wenenda. Kazi hiyo niachie mimi. Sawa mkuu. Nimefurahi sana. Hatimaye leo tumeongea lugha moja. Hivyo huyu Panda igitari ni shola kionyata. Sasa mwaka kunuku akukubona. Jogo, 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 jogo la jiji.
Vipi, mbona nyuma kama mfuko wa suruali? Amna, nilikuwa natafuta vikuni tu ili awashe moto nyumbani. Acha unafiki, mpuuzi wewe. Wewe kuna umbali gani kutoka nyumbani na hapo ulipofika? Kumbuka wewe uliniambia nisikufuatilie. Ila nashangaa leo hii wewe ndo wa kwanza unanifuatilia mimi. Kitu gani ambacho wewe kinakuumiza kichwa hadi unifuatilie? Sasa nisikilize kwa makini. Iko kitu ambacho wewe unakifanya, unajisumbua tu. Unapoteza muda wako bure. Nenda nyumbani kaendelee na harakati zako. Pole moyo wangu, pole moyo wangu, pole moyo wangu, pole moyo wangu. Tena ulipata tabu wangu moyo, isa mapenzi nilishindwa kula, isa kumpenda saliniona koro, wenzangu wanaenjoy. Tumpasi hahe, you must go rahe, tumi na janeja, sapna meni hahe, meri janu hahe, sajina sota he, tumpasi hahe, kuchi kuchi hoda he, tumpasi hahe, kuchi kuchi hoda he. You must go ahead. Nashukuru sana kwa mambo. Yaani si mimi mbele ya macho yangu. So na yule ninayemjua mimi mwanzo alikuwa anataka ongea maneno ambayo ya kunitenganisha mimi na yeye. Kumbe Sonia alikuwa anani surprise. Oh my god. Mpenzi wangu, nimekuletea zawadi. Nakupenda sana. Shika basi. Hebu niache. Kwanza shika nguo yako, sijui mwenyewe unasema zawadi. Ala kutuma mimi nataka zawadi nani? Dada, mimi kwa sababu unafiki na Sei sitoweza. Kwa nini? Kwa sababu Sei mambo mengi sana ambayo nikashindwa yeye ndo ananisaidia. Kwa unahisi wewe Sela ndio shoga wa kuwa unamwambia vitu vyako na akakusaidia? Ndio dada, kwa sababu mambo mengi sana huwa namshirikisha na ananisaidia. Sawa, ila kuwa makini tu na huyo chizi. Maana wewe Sela nyana akili hata kidogo. Sio kila kitu unaweza ukawa unamwambia. Yaani mambo yangu mimi na wewe humu ndani tunavyoishi, sio nenda unamwambia kila kitu. Vipi Pelembe? Unaniletea mjukuu wangu? Panda. Hivi nitakuletea mjukuu wako kwa kiburi ulichokuwa nacho kweli? Mimi kiburi au wewe ndo kiburi? Maana tokea nikwambie uniletee mjukuu wangu, hadi siku nilizokugaia zimeshavuka. Wewe ni jeuri. Kuhusu swala la mjukuu wako tumeshaliongea mimi na wewe. Iweje unaenda kumsumbua yule mtoto wa watu? Kakukosea nini lakini wewe mbaba? Tatizo ameingia katika vita ambayo haimuhusu. Napambana kinamkuta. Sawa Panda. Lakini tunikukumbushe kitu kimoja. Maana imekuwa kama mwimbo wa taifa kila siku naimba. Pelembe unayemjua wewe si huyu wa sasa. Kwa nini unajitafutia matatizo Panda? Hakuna utofauti wowote kati ya mara kwanza na sasa. Na usijidanganye kati ya mwanzo na sasa. Na kuona ni yule yule tu. Na hutobadilika kamwe. Sawa Panda. Na kwa nini uandikie mate wakati wino unao? Vile natakia sana. Unaanza sasa kunipanda kichwani. Jogo la jiji. Panda. Ujeuri huo huna. Naona nataka turudi kule kule vipi?
amechukua mjukuu wangu na bado anakuja kunitambia. Wewe umeamua kuleta huo upumbavu wako hapa, si ndio? Mimi sina haja ya zawadi. Tena sina haja ya kitu chochote, ukae ukijua hivyo. Alafu kwani wewe hapa kwa tujaye kumuona mwanamke zaidi ya kwangu mimi? Mbona mbishi sana wewe mkaka? Mbona usikii? Kwani ushawahi kuugua uchizi? Na kuuliza ushawahi kuugua uchizi? Maana unielewi. Hebu acha basi masiala hapo. Hizo surprise zako tayari nishazichoma. Alafu hii ni size yako kabisa. Hii ni size yako na inakutosha kabisa. Yaani mimi najua urefu wako, najua kabisa. Na ndio maana hata mimi nikajipima. Umeona? Umeona mamangu? Umeona? Ni urefu wako hii kabisa. Inakutosha mke wangu. Unataka kunifanyia hivyo lakini si tushaongea yashaisha. Umemwambia pale rafiki yangu kwamba umenisamehe. Tuseki masiala katika userious basi. Kumbe wewe mjinga eh? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sina upendo tena na wewe. Sina upendo tena, sitaki hata kukuona, alafu nakuchukia. Umeniganda kwa sababu gani unaniganda mimi? Mimi sikupendi, upendo na wewe nishaua, sikupendi. Di, mbona hutaki kunielewa? Angalia usije ukauponga. Ndugu yangu wa damu, nilidhani masiara, walianzaga kuitana shemu, yakazidi masiara. Utani kama utani, mwisho siku ni hasara. Sikudhani kama yangekuwa. Mwana kulitafuta sa umelipata kwa kosa. Minalia we kwako naona sawa. Kweli sikio la kufa badan nisikida. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni nikikumbuka zamani. Ya mahaba limadha jaa, eti nilimweka moyoni ndo sisiki sioni. Haya mahaba na yakata. Sawa, haina shida. Nakuahidi hata waambia watu wengine nje. Shunu mdogo wangu, kuwa makini. Sio kila kitu tunachokifanya humu ndani, mambo yangu mimi na wewe unaenda unamwadisia hivi. Mlopokaji yule. Hapana, hawezi kuambia. Ingawaje umemtisha vitu vikali sana, lakini hatumwambia mtu wote. Hivyo yupanda anajikuta nani? Lakini mbona anaingilia sana mambo yangu? Na hata sijui nimfanyeje. Lakini nitajua cha kumfanya. Mimi hawezi akanishinda. Mtoto mdogo tu. Nilikuwa mchafu kule shuleni we siku hizi. Wanangu kuna Paula ila Hamisa wa Azizi. Ndio kweli niliacha huyo bebi wa siku hizi. Mie kwake nimefika, mtoto kanawilika. Mwenzenu nina kidemu kitoto cha 2000. Kimejazia minyama na nyuma kimenawili. Kwa kweli chanichanganya, kikipita ni hatari.